sikwepeshi, sipindishi. Hivi, huwa mnaona mtapungukiwa kitu gani kama mkituambia mna dalili za utajiri au mna kanyota kucheka utajiri kwenye maisha yenu? Una date na mtu miaka 3, 4, 5 haonyeshi dalili yoyote ya utajiri au hata akili ya kuweza kujipambanua kuinuka. Anasubiri point ambayo mimi nimemwacha tu, nasema niondoke ndio unaanza kuona natajirika. Mwe mnatuambia kabla hatujawaacha. Mimi sina scam scanner kusema kwamba nitaona, mimi sio malaika kwamba nitajua utakuwa tajiri. Mwe mnatuambia. Ni maumivu makali huwa mnatuachia pale ambapo mnatajirika baada ya sisi kuwaacha. Mnakera. Wadada semeni wana. Mtu unakuta unaishi naye hana kafriji. Mwaka wa kwanza nimekuvumilia baba, labda hata utajiongeza mwaka wa pili, wa pili au ongeze atakatifu. Hata basi kamtoka namna hii. Nimemwacha tu. Tajiri huyo. Ni nini? I will claim for that love.